One, two, three. Hey, oh, handas. The book ones are relaxed. At the handas. Handas. But you know, handas in the Marisani. Yes, yes. Handas ni Jaba koko taxin, bro. What? Jaba juice. You can bebe kazoze. Sparkling Jaba juice. Baby, I've been wanting to try this drink. May I try already? Sije try. Nasijai ona enye kwa bottle hivi. This looks really good. Ala. Hey, kwani wame package aje kaki spice? I won't lie. Hii packaging yao imeweza. Imeweza nayo. Wewe kwanza hii naenda nayo home tukionja kwa heshima. Kwambie. Kwa fiti. Kani Jaba wenye umseme kupakeji ya kajaba kako hivi. Hey, umseme. Look at it. Kuchonga umseme. Look at it. Ona imeandikwa hapa aje. Si, wacha ni point sita sauma. Imeandikwa aje. Sex on the beach. Ooh. Unatumia crush wako kucho na mwambia let's sex on the beach. Sex on the beach. Ya kutinja chupa. Fungua, ifungua. Mimi hata sina funguliwa aje. Mimi sijaona kitu kaa hii bana. Slab hiyo kitu kwa haga. For 50 ml. So hiyo ni kama kula Jaba ya ngapi? Afani kunywa yote flash ndio ni kula Jaba. Shike usiku mzima. Oh. Eh. We, iko na pop sound. Kwani shampopo? Eh, inatoa di moshi. My God. Ididi bana. Kona smell poa sana. Eh, kona smell poa. Ya dina nuka poa kushinda manzi ya kijana fulani uko. So we cheers ama yeah, tuna. Let's cheers. Tunapa kugonga na cheers. Cheers. Na kuna jambo la screenshot. Kwani unasoma manzi? Hadi usoma ni comment. Nice. Ini soda bana. This is like juice. Mtamu ya, but kuna hinge za ukali hapa kule. Eh, na kafeel kuna aftertaste ya Jaba. Alafu unasikia ukali ya Jaba kwa nyuma. Kwa background naisikia literally. Mandaka tu hapa andas lakini ni juice bro. Manze jo pitch, manze jo square dhani unani mind hivi. Kai ni Jaba umefanya, manze jo goda kubless. It's a good taste, it's very easy to go down pia. Ineza kuwa ni tamu lakini ineza kufanya mbaya. By that one ni kuambia na shilingi vipu tamu tamu. Bro. Eee. Unazimia chaskasida maguwarana. Lazimezea. Najue kateme wewe ni lightweight and you don't pass out. Perfect. Neza itumia kaa chesa. Oh, chesa. Mimi neza itumia kaa chesa. By the way. Unacheki venye unaweza chonga unatumia juu. Yeah. Si uchonge na utumie Jaba. Tuone kwani nini kubwa utafanya? Mimi nashindwa kama it can get me high. Kwa kwanza unajua kuchana kabla ikushike kwanza lazima uende taxi. Kabla uende taxi mazio ni 30 minutes ama wana. Tena meno. Ai kama inanipatia the handas ya kukaweka zoze. Yeah. I'd rather this. You know, it's easy, like, it's easy work. Si lazima utafune. Si lazima utafune. I prefer this. Lakini sasa nafaa kunywa ngapi? Sasa ndio nakuuliza unafaa kunywa sasa shots ngapi ndio usikie nika umekula Jaba ya. Ya ngapi? Ya ngapi, utajuaje? And then even, maybe this is the best hangover drink, you never know. Yeah. Like if you get this after hangover, yeah. If you feel like you're about to pass out, if you're hangover, yeah. Ita kuamsha. Adeska unakunywa, nijuo. Sasa ubaya ndiyo ukunywe yote, na usilale wiki nzima bro. Ni ya madereva trailer. Ni madereva trailer kunywe hii. Jaba juice for trailer drivers. Kajaba juice. Kajaba juice.